thengi muno mwiroreri witu twakunyitoga ni muthenya umuthi na umuthi ni muthenya ngimwega ndarora akiona haria video ni no ni akiona Samido ni higo akirekia gukinya kwa mushi kana kuri haria Jeff agithikirwo na ukiririkana wega Samido akoretwo muharini wa mbere gukorwo agitithiriria family ino hihi niguo makoma makiona kihotokeo na wakirora wega ni urakiona ni higo Samido agikinya hau uguo na ugitiri hihi ukiri munene guku na Samido hii nwakiona ona niakiwa na okoro wakialia dagikea eno na ikiwa hii makiri kiriria na okoro wakialia na media na dagike eno wakilora abishishio ni higo lage kinya na aria makiri dhino wakikaroweki ni familia Jeff mwa Jeff wakiri kikaroweki olidike nefafo wakiri kikaroweki na ito ula onao nime kinye tihi ni okoro makaroma kiona mwiri wa Jeff ogegedhikorio na onaho olidikane adwa media makirethini wa gikaro giki ino ni ndiro tuguthina betrumireere kumagia dagika ino na uria mwiri wa Jeff ukorwo ugithikurio na hihi uthuthurie ugithina mbere na ndore hihi maragitafania hihi tafaria kana na magitafania uhoro uyu wothe ni DCI na makiri gikaro giki na makiri redi gukorwo hihi makiambiriria process ino ya exhumation na ni undu wothe tukona tuguthina betrumireere gugagikuria wikario guku niguo tukorwo na ithi tugikumenyithia maria maguthina mbere magikunukaga guku mwena wa Naikuru kuria hihi mwiri wa Jeff wake hulukirio ngai kuririkana ndukariwo subscribe gushia na kuraika sana. Sasa ugopo rafiki yangu kabisa madam, nilikwambia tutazukuma kabisa. As long as I have the right people, we are pushing for it. Okay. We are not turning back. Okay. Ili kupigana mpaka unajua unaweza. Yes. Samido hata ataanza sasa kunifunza nyimbo. Naomba tutengeneze collab. Ya kusema justice to the children of this country. Hiyo ni collab tuta make mimi na wewe. And I'll fund it. Sawa sawa. Na ndio mtakuwa mnachukua vitu. Sasa mimi na Samido leo tumeamua we shall also make a song. Yeah, that's it. Justice for our children, no more death. For youth in this country. Na wewe ndio utakuwa una play the role yako. Wewe ni kuandika. Nifika mapema. Yeah, mimi nilifika mapema hata nilikuja nikasema bado hujafika. Nilikuwa hapa kabla pale police station. Kuna vijana ambao walikuwa wanatayarishwa. Sawa. Salam.